Maisha ya watakatifu, tarehe 30 ya mwezi wa 11, Mtakatifu Andrea Mtume. Andrea alizaliwa Betsaida, Galilaya, Israeli. Andrea alikuwa kaka yake Simoni Petro, na wote wawili walikuwa wavuvi kule Kapernaum, katika pwani ya ziwa Galilaya. Awali alikuwa mfuasi wa Yohane Mbatizaji mpaka siku ile Yohane alipomwonesha Masiha. Andrea alitafuta nafasi ya kuonana na Yesu. Yesu aliwauliza, mnatafuta nini? Andrea na Yohane mtume wakamjibu, Mwalimu, unakaa wapi? Hapo Yesu akawaambia, Njooni nanyi mtaona. Na hao wanafunzi wakamfuata Yesu na kuona mahali alipokaa na kushinda kwake siku ile. Andrea aliporudi nyumbani mara moja alimwambia Simoni Petro kuwa amemwona Masiha, na akamleta Petro kwa Yesu, na wote wawili Yesu akawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kimsingi, Andrea ndiye mfuasi wa kwanza wa Yesu. Katika orodha ya mitume Andrea anatajwa wa pili, hivyo ana mamlaka kati ya mitume. Hii inajionyesha wakati Wagiriki fulani walipomuomba Filipo wapate kuongea na Yesu. Filipo alimwambia Andrea na Andrea akamwambia Yesu. Ilikuwa Andrea na Petro, Yakobo na Yohane walioomba kujua ishara ya mwisho wa dunia, na Yesu akatoa mafundisho kuhusu hukumu ya mwisho. Hatusomi habari zaidi juu ya Andrea katika Injili, isipokuwa wakati Yesu alipowapa chakula watu 5,000 na kumuuliza Filipo, tununue wapi mikate ili watu hawa wapate kula? Hapo Andrea alimleta mtoto kwa Yesu na kumwambia, yupo hapa mtoto mmoja aliye na mikate 5 ya shayiri na samaki 2, lakini hivi vyatosha nini kwa watu wengi kama hawa? Baada ya ufufuko, Andrea alikwenda kuhubiri Injili Uturuki na Skathia. Alimteua Mtakatifu Eustachi kuwa askofu wa kwanza wa Konstantinopoli. Baadaye alikwenda kuhubiri Makedonia na Ugiriki. Andrea aliuawa wakati wa madhulumu ya Kaisari Nero wa Roma kule Patras tarehe 30 mwezi Novemba mwaka 60. Andrea alifungwa msalabani na msalaba ukawekwa kama herufi ya X. Walifanya hivi ili ateseke muda mrefu. Andrea aliendelea kuwahubiri watu akiwa amefungwa msalabani kwa siku 2 kabla ya kufa. Mwili wake uliletwa Konstantinopoli na kuzikwa katika kanisa la mitume karibu na makaburi ya Mtakatifu Timotheo na Mtakatifu Luka. Wakati wa vita vya msalaba, masalia yake yalihamishwa Amalfi, kusini mwa Italia, mahali ambapo watu wengi wanakwenda kusali kwa maombezi yake Mtakatifu Andrea. Mtakatifu Andrea ni mtakatifu mlinzi wa Urusi na Scotland, na pia ni msimamizi wa wavuvi. Tafakari, kama tungekuwa na hekima tungeupenda msalaba kama Mtakatifu Andrea, pale aliposema maneno haya baada ya kuona msalaba ukiandaliwa kwa ajili yake. Salamu, msalaba mtakatifu, msalaba wa ajabu, msalaba mtamaniwa, nipokee mikononi mwako, nitoe mikononi mwa watu na nirudishe kwa Bwana wangu aliyeniokoa kwa njia yako. Maneno haya yalisemwa na Mtakatifu Yohane Maria Vianney. Watakatifu wengine wa siku kama hii tarehe 30 Novemba ni Mtakatifu Gelualda. Tumsifu Yesu Kristo.